Ya Nabi salamun alaika. Ya Rasul salamun alaika. Ya Nabi salamun alaika. Ya Rasul salamun alaika. Ya Habibi salamun alaika. Salawa. Baba yangu hakuwa na alikuja akafariki. Sasa hali ikawa ni ngumu hiyo ya kunifanya niendelee na colleges fulani za kunifanya ili niwe na manufaa. Sasa nikakaa nikaona bado maisha yanakuwa yanaendelea kukua ngumu, nikaonelea niolewe. Sasa nikaendelea hapo, sasa nikawa nimeolewa na huyo bwana. Mzee amebadilisha kazi, akaacha kazi ya walimu, akabadilisha kazi ya chief kwa sababu ya ugonjwa ya hali ya afya. Sasa anaendelea na hiyo kazi ya chief. Sasa ikawa katika umo ndani ya kazi, hayo mambo ya kupatanisha watu na kuongea, mambo ya kupatanisha watu. Kuna baadhi ya watu wameona yani wamelemewa yani na kesi zao zingine, mambo ya mashamba. Sasa ikawa hawataki ukweli fulani chief pengine auongee watu wausikize. Sasa wakapanga kuwa ni kummaliza, yani kutafuta njia yoyote ile wafanye mauaji ili wamuue ule ukweli usijulikane sana na watu. Sasa yeye ilikuwa hajui, na yeye anapenda sana mambo ya ukulima. Huwa akimaliza wakati wa kazi anaenda huko shambani anaangalia mimea yake, saa nyingine hata analala huko. Sasa hao watu wamejipanga, wakapanga groups, wakachangisha pesa za kutafuta vitu ambavyo wanaweza kutumia ili kumuua. Alafu wakapanga hata wao wenye kutekeleza hayo mauaji yeye hajui. Sasa siku nyingine akaja kutoka kazini jioni akala, ile saa 2 akaenda huko kwa kulala. Alipoenda kumbe walipanga mtu hata anaenda kuangalia anaenda saa ngapi, analala wapi, anarudi huku kijijini saa ngapi. Yote hiyo wametengeza kabla yeye hajui. Sasa alipoenda huko kumbe wao watu wawili walitangulia, wakaenda wakajificha tu mahali. Yeye alipoenda kuchukua vile vitu venye mwenyewe anaweka analalia, sasa wakampiga risasi. Sasa wale walikuja hao relatives wake wakaja wakamchukua, wakambeba paka wakamleta kwa nyumba. Wakaanza kuitana na mimi nikafungua mlango na mimi sijui ni nini inaendelea. Alafu nikaona tu watu wamemzingira wakamweka tu hapo katikati. Kutoka nikamuona yeye ndio amelazwa hapo. Sasa ikawa yuko na hali mbaya, mahututi, hata hawezi ongea. Kaitwa gari ya polisi, akaja akachukuliwa, tukampeleka hospitali hiyo Hola District Hospital. Tulipoenda daktari alipomwangalia amesema huyu hii hali ni mbaya. Risasi imemuingilia hapa alafu ikatoka na hapa hivi. Imepitia hizi sehemu za tumbo za intestines, nini imepitia sehemu hizo. Imekatakata tumbo, vingine kuna vitu vingine pia vimeharibika. Sasa akapelekwa Garissa hiyo hiyo usiku wa siku hiyo amepata hiyo ajali. Alipoenda huko amepiga simu, doctors walikuwa wanamngojea. Walipofika tu wakamkabili. Amewekwa theater kutokea saa 12 mpaka akatolewa saa 11 ya jioni. Amefanyiwa operation, akatolewa vile vitu venye vimeharibika. Sasa akalazwa hapo Garissa Hospital, akakaa mwezi mmoja. Kaugua huko, alipokuja huko pia ni hivyo hivyo. Amelazwa kwa kitanda, amekaa miezi 4 nyumbani indoors. Atoki nje, ni kumuondosha, umlalishe, umfanyie kila kitu chenye unafanyia mtoto mdogo. Tukajaribu hivyo paka alipomaliza hiyo miezi 4 akawa anaweza simama kidogo. Tunachukua meza, kuna meza kubwa hapo ndani ya nyumba. Watoto wanaibeba wanampelekea huko chumbani. Yeye anajaribu kusimama, anatusema mimi nataka nifanye practice kidogo. Anazunguka hiyo meza, anashikilia hivi kidogo, alafu anaizunguka zunguka. Hivyo hivyo akaja akasema acha nijaribu kwenda na ukuta. Anashika ukuta, anatembea na ukuta mpaka siku moja amesema leo nataka nitoke varanda, nitoke huko sitting room. Sasa siku nyingine amesema leo nataka nitoke nje, nitoke hapo kwa sitting room. Akaenda kidogo mpaka kwa sitting room akakaa. Watoto walipokuja kutoka shuleni wamefurahi.
wakacheka, wakasema kila mtu akiingia, "Oh, leo baba ametoka amekuwa mweupe." Sasa ameharibika tu mguu, mikono haina neno na akili pia haina neno, amepata nguvu, amegain, akapata mwili. Hata uko tofauti sasa hii na ule mwili ambao alikuwa nao kitambo. Kwa hivyo maisha yako tu hivyo hivyo, na mimi bado namvumilia kwa sababu siwezi nikaacha hao watoto wangu nikaanza kutafuta tena bwana mwingine atinione. Tumeanza vizuri, alafu alipopata hiyo accident sasa hii anatembea na zile fimbo, nimuone kama yeye hanifai. Sasa hii ndio naona bado ananifaa zaidi. Hata huyo mwenye anatembea na miguu mbili naona siwezi akanitoshelezea yale yangu nataka. Huyo mwenye anatembea na fimbo amekuwa na miguu nne. Naona huyo ndiye ananifaa kwa sababu ananilisha, ananivisha, watoto anawasomesha vizuri na kazi bado anaendelea.